nasikia sauti, sauti ya mama. Sasa ni saa sita. Hadi mwalimu. Tutaonana kesho. Bye bye madam. Look at that picture doing. Sasa. Wow. Nipeko mandazi. Nipeko mandazi. Nipeko mandazi. Nipeko mandazi. Mandazi, hata chai unaweza kunywa, unaweza nyonya, unaona nini ni? Eh? Ona fika na nimekuwa na njaa na mandazi. Mwanamke mjinga anapiga mtoto juu ya mandazi ya kobole. Kwani wewe ni mtamaa aje? Wewe hadi una adabu kuja hapa. Kuja hapa nitaka tu kukuonyesha adabu. Piga kwa sasa. Nimekupiga kwa sasa. Ema kabisa. Chai. Usiwahi kuja kwangu tena. Baba kuja. Chika nyonyo. Chukua nyonyo yako. Ndio nyonyo baba. Nyonya hii. Hii ndio maziwa. Nataka hii. Nyonya hii baba. Baba hii ndio. Chai. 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 Help us. Help us.